Flow inaenda namna hii. Kwa vijana wa leo ni sasa yetu. Kujikomboa uanza kwa kupanda mbegu. Kwa vichwa matini pia wa junior wetu, tuanze kwanza kwa funza juu ya dunia yetu. Ukoloni mambo leo na history yetu, venye inahusiana na history yetu. Uhusiano wa Ulaya na leader zetu, venye inachangia kutuongezea shida zetu. Tubuni system tofauti elimu yetu, tuanze kuunda vikundi kati yetu. Alafu tuchanwane na ujuzi wetu, ndio tujisimamie, tujundie future yetu. Tuanze kucheki pia mienendo zetu, jinsi ya kujiongezea upendo kwetu. Maboy wa Afrika tuheshimu madada wetu, kusonga mbele tabidi kubadili culture yetu. Tunganisha ya kisasa mpya za kale, za kiasili tuhifadhi na hin kwa yale. Mazuri nadhani hitajibu swale, ya mila nadhani badala za mbale. Tuvunje hizi mipaka tujitawale, raia za kona zote zitangamane. Kama ilivyo daiwa na Bobby Male, Afrika moja huru itabidi tuungane. Afrika, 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 Afrika moja huru, yeah. To you all Africans, happy African Liberation Day. Afrika moja, Afrika huru. Na kwa wenye wako Nairobi, tupatane Kenya National Theatre, Cheche Hall, 25th, this Saturday, kutoka saa 8, performances itakuwa kibao, na monaja takuwa, Afrika moja, Afrika huru, na juu, nyuni chekini kingarai, hizi vitu sifikiria ati nikami ni Mwafrika kuliko. Round 2, Friday flow, tugongane next week. Tema imba music, na imeenda namna hivo, round 2 mzee ya.